Nataka nieleze kwamba kwa sababu ambacho tuliamua kamati ivunje nyuma ni kwamba kamati yote asilimia 90 ama 95 yote ilikuwa ni kamati ambayo inafanya kazi na mheshimiwa Badi Twalib. Na tangu mheshimiwa Badi Twalib aanze kwenda na mrengo ule wa Tanga Tanga, wale wanati wa Jomvu ambao walikuwa wanafanya kazi katika komiti wame neglect kazi za chama, wala hawataki kuhusiana na sisi na chama. So hatuwezi fanya kazi na watu ambao wako huku na tena tuseme ni viongozi wetu wa chama. So tumesema tumevunjilia mbali kuanzia kwa mwenyekiti yeye mwenyewe mpaka kwa yule wa chini kabisa. Tunataka kutengeneza timu mpya kuanzia wakati ambao tutakubaliana nao wazee ili isaidie siasa zetu kwenda mbele. Na kuanzia sasa kuendelea mbele nimesema mtu ambaye tuliappoint ama kiongozi ambaye tuliappoint kutusaidia kupanga upya Jomvu ni mheshimiwa BMW. Naregelea kwa ufasaha uelewe. Siasa uwezi kuwa unataka kuimba siasa za chama cha ODM na wakati huo huo unaimba siasa za mrengo mwingine. Uwezi kuwa wewe unasimama ni mbunge wa chama na at the same time unaenda kinyume na matoka hata ya wale waliokuchagua. So unajua kitu ulichopewa umedhaminiwa na watu na hawa watu ndio wenye kuzungumza. So tumekupatia nafasi ufanye yale ambayo unataka kufanya upande huo. Na wale ambao wako tayari kutumikia chama ndani ya Jomvu tuwapatie nafasi wafanye. Chama ilikuwa imeweka election tutafanya June. COVID imetokea na hatujui ni lini tena itapangwa. But ninavyojua ya kwamba katika mawasiliano yetu na makao makuu ni kwamba kuna namna vile Secretary General Mheshimiwa Sifuna anajaribu kupanga na Council of Chairman kuona kwamba kila mahali kumefanyikana election. So anytime tutaambiwa wa election imetokea tutafanya. Meanwhile, nitoe mwelekeo na msimamo wa hapa Jomvu. Nikisimama kama secretary wa chama Mombasa, kamati ambayo ilikuwa imewekwa 2016 ikiongozwa na mheshimiwa Badi ambayo ilisimamia nomination mpaka ikafanya election, mimi niliivunja. Hatuna hiyo kamati. Ndio maana nikasema mheshimiwa BMW take charge ndani ya Jomvu kama taa yetu ya chama na tukampa nguvu. Ikiwa mimi leo nitaleta mashine ya kuosha magari, kesho mbunge anafanya hivi, mtapata rutuba, mtapata rutuba. Lakini ikiwa ni wewe leo ni wewe unaonekana, kesho ni wewe unaonekana, inakuwa ni ngumu. Na maamuzi hayo yanafanywa katika kura. Mimi nawaomba, mimi ni mwenyekiti wa ODM hapa. Hii propaganda ingine huku na huku, hiyo ni mambo tu ya watu kujaribu kwamba tena wanataka kurudi pale pale. Yani wewe uharibu, uende kisha utaka tena kurudi pale pale. Hatutakuwa na wakati wa watu kama hao. Wasaliti hatuna wakati na. Sawa sawa. Hizi zote zinaletwa, hizi hasira mnazungumza ni kwa sababu ya watu ambao mko nao leo, kesho yuko kule, akule ajifute mdomo, arudi tena pale pale. Sasa wewe kama watu wa ODM ni wale wamefanya maamuzi. Baba anacho hana, tuko ndani ya chungwa. Lakini kumbe mwenzetu una tabia ukale, ufute mdomo, urudi tena tuwe pamoja. Haina haja muwe na ghadhabu. Mimi nachojua kwamba chama kitasimama imara kuhakikisha kwamba yale maoni mmetoa yanasimama nayo. Samaki moja huozesha bahari mzima. Shakubali. Sasa sikiza basi hapo. Nyoyo hapa na ninakula paka leo, nina nyoyo hiyo, na sio kila mtu utasaidia. Mimi na
sana nimefurahia kuna hao watu wote wakiwa wamekusanyika hapa wanaongea. Naomba tu kitu kidogo tu. Eh,